imenipa mafanikio ambayo watu bado hawajayaona. Nichukulie nivyo shiriki 2018. Nilipata management kubwa sana. Yaani huyo manager alikuwa ni anamkwanja na mbinu. Sema baadaye akaja kushuka kiuchumi. Kwa yule manager aliniona mimi kupitia ni kupitia Bongo Star Search. Kwa hiyo watu waelewe kwamba mimi ninavyoshiriki Bongo Star Search kuna faida ambayo naipata. Sio kwamba eti anashiriki basi anafaidika nini. Ziko faida ambazo anazipata ambazo wao bado hawajaziona ila mimi hapa nafaidika nazo sana. Ukiangalia mkoani kwetu Mbeya naheshimika kupitia nini Bongo Star Search. Yaani naona kama mimi najua sana kuimba. Hivyo. Aisee, ndoto zangu za muziki niwe zaidi hata kina Vanessa, Ruby, Nandi. Sema tu ndio hivyo, sijui wakati hujafika, sijui ndio nyota haijawaka, yani mmoja sielewi ya. Ila na ndoto kubwa sana.